السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ndugu zangu waislamu wa Afrika Mashariki na Kati na wanaozungumza Kiswahili dunia nzima. Hutuba yetu ya leo kwa anwani al-adab al-amma lil-mujtama wa athariha fi ruqiyihi wa binai hadaratihi. Adabu na haki za misingi za jamii na athari zake katika upevukaji wa jamii na ujenzi wa ustaarabu. Nani kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri, na mimi ni Profesa Aiman Al-Asr, Chuo Kikuu cha Al-Azhar, kitivo cha lugha na ufasiri, sehemu za lugha za Kiafrika. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu tukufu, Mola wa viumbe vyote. Anasema katika kitabu chake kitakatifu, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana min al-mushrikin. Sema kwa hakika mimi Mola wangu mlezi ameniongoa kwenye njia iliyonyooka, dini iliyosawa kabisa, ambayo ndiyo mila ya Ibrahim aliyekuwa mwongofu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye pekee asiye na mshirika wake. Na ninashuhudia kuwa Bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mjana mjumbe wake. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu mtukufu amenifunza adabu na akanifundisha vizuri. Ewe Mola wetu msalie mrehemu na umbariki mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake wote na kila kwenye na kila mwenye kuwafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad, hakika Uislamu umekuja kwa mfumo uliokamilika unaobandilia uhusiano wa mwanadamu na Mola wake na uhusiano wa watu na uhusiano wa ulimwengu mzima. Na sheria ya Kiislamu imejaa taratibu na adabu kuu ambazo zinachangia katika kukuza jamii na kuifanya isonge mbele kimaendeleo na kuiletea maisha bora. Na miongoni mwa adabu hizo ni adabu ya kuomba idhini, ambapo Uislamu umeiweka adabu hii ya kuomba idhini na kuifanya kuwa ni katika adabu za Uislamu ambazo zinawapa watu mazingira ya kujitenganisha na wengine, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu biyutan ghayra biyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Enyi mlioamini, msiingie nyumba zisizo nyumba zenu mpaka muombe ruhusa na mtolee salamu wenyewe, hayo ni bora kwenu mpate kukumbuka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sisi jinsi ya kuomba idhini, na kwa ajili hiyo mtu anapaswa kuanza kutoa salamu kisha kutaja jina lake. Mtu mmoja aliomba idhini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake, akasema, je, ninaweza kuingia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtumishi wake, mtokee mtu huyu na umfundishe jinsi ya kuomba idhini ya kuingia, na umwambie, sema assalamu alaikum, je niingie? Yule mtu akamsikia na akasema, assalamu alaikum, je niingie? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuadhinisha aingie, na akaingia. Na kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu anasema, nilienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikagonga mlango wake, akasema, ni nani huyu? Nikasema, ni mimi. Akasema, mimi, kama vile aliyechukia maneno hayo. Na miongoni mwa adabu za kuomba idhini ni kuinamisha macho na kutoelekea mlango
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mambo yalivyo kuomba idhini kumewekwa kwa sababu ya macho. Na kutoka kwa Saad ibn Ubada radhiallahu anhu anasema kwamba yeye aliomba idhini ya kuingia huku akiwa ameuelekea mlango, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usiombe idhini ya kuingia na wewe ukiwa umeuelekea mlango kama hii. Na imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pindi anapoendelea ndani ya nyumba yoyote na akafika mlangoni akitaka kuomba idhini ya kuingia, hakuelekea mlango, alikuwa anaujia mlango upande wa kulia au kushoto. Na anapopewa idhini ya kuingia huingia, na kama hakupewa idhini basi hondoka. Na miongoni mwa adhabu kuu ambazo Uislamu umezilingania ni adhabu ya jinsi ya kuwa njiani. Na katika maeneo ya umma Uislamu umepita haki barabara ambayo lazima itekelezwe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadharini na kukaa njiani. Wakasema masahaba, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tunalazimika kuwa katika vikao vyetu vya njiani, tunazungumza ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtakabu kuja katika vikao vyenu vya njiani, basi ipeni njia haki yake. Wakasema, ni ipi hiyo haki ya njia? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuinamisha macho, ghadd al-basar, na kuondosha kila kinacholeta mauzi, kuitikia salamu na kuamrisha mema na kukataza mapaya. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ina sehemu sabini na kitu au sitini na kitu, na sehemu iliyopora kiliko zote ni kusema hapana mola mwingine anayestahiki kuabidiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ya chini yake ni kuondosha mauzi njiani, imatat al-aza an at-tariq. Na haya ni sehemu ya imani, wal haya'u shu'batu min al-iman. Kwa hiyo mtu anayeitumia njia au sehemu yoyote ya umma anapaswa kutonyanyua sauti yake au kuzungumza kwa sauti ya juu yenye kusumbua, na kutucheka kwa sauti yenye kukiuka maadili, na kututupa uchafu ovyo njiani, bali kuweka uchafu huu katika sehemu husika. Bali ni wajibu kuondosha uchafu njiani, kama ambavyo ni lazima kutozorotesha njia na kuwauzi wapitao, kuwakondolea macho au kuwanyanyasa kwa maneno au hata kwa vitendo. Na miongoni mwa adabu na adabu ya usafi, Uislamu unauzi ngatia usafi kamili wa mwili, nguo na eneo, kama ni kitu kisichotenganishwa na sheria kwa namna inayoendana na umuhimu wake kama mwendo wa kibinadamu na thamani ya kistaarabu. Na kwa hivyo Uislamu umetuasa tufuate na kutekeleza mjumuiko wa adabu mbalimbali zinazomfanya mwanadamu awe na muonekano mzuri, watu hawachukizwi naye. Mwenyezi Mungu mtukufu amewasifu waumini wenye kupupia usafi wa miili yao na kujisafisha kwa nje na ndani yao, akasema, inna Allaha yuhibbu at-tawabina wa yuhibbu al-mutatahirin, hakika Mwenyezi Mungu hawapenda wanaotupu na hawapenda wanaojisafisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika Mwenyezi Mungu anaopenda uzuri, naye ni msafi anaopenda usafi. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tena,
usafi ni sehemu ya imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja akiwa amejawa na vumbi, nywele zake zimetawanyika, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mtu huyu hakupata kitu cha kuziweka sawa nywele zake? Na amlimuona mtu mwingine aliyevaa nguo chafu, akasema sallallahu alaihi wasallam, je, mtu huyu hajapata kitu cha kusafisha nguo zake? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuasa pia juu ya usafi wa meno, na amefanya hivyo kwa sababu ya kupupia usafi na uzuri wa harufu ya mdomo na kutoa uzi watu kwa harufu mbaya yenye kukera, ambayo inaweza kuwafanya watu wamkimbia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nisingeuhofia umma wangu au watu wote, basi ningewaamrisha kupiga mswaki katika kila sala. Na miongoni mwa adabu za Uislamu ni adabu za mazungumzo. Mazungumzo ni katika njia za kutambuana na kurekebisha makosa, na Uislamu umeufungua mlango wa mazungumzo baina ya watu wote mpaka kufikia uongofu wa kweli bila uzito wote au vikwazo. Lakini mazungumzo yanapaswa yawe mbali na kuwasema vipaya watu wengine, au kuwadharau, au hata kuwadhalilisha. Anasema Mwenyezi Mungu, wajadilhum billati hiya ahsan, na ujadiliani nao kwa njia iliyo bora. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, na waambie waja wangu waseme maneno mazuri. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-fahish wala al-badhi'. Muislamu muamini si wa kuwasema wengine vipaya au kuwalaani au kutoa kauli chafu au maneno ya kukera. Kwa hivyo mazungumzo yanatakiwa yawe mazuri, yenye kufuata misingi ya elimu na kutotoka nje ya lengo kuu, pamoja na kuchungua mazingira. Na katika misingi hiyo ya kielimu ni kuwa na uhakika wa maelezo yanayotolewa, pamoja na kutoharakisha katika kunukulu. Ni kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema, ya ayuha allazina amanu in jaakum fasiqun binabiin fatabayanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akikujieni mpotovu na habari yote, uchunguzeni msije mkawasibu watu kwa kutojua, na mkawa tena wenye kujuta kwa mlioyatenda. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, التأني من الله والعجلة من الشيطان. كفاني مambo kwa utulivu kunatokana na Mwenyezi Mungu, na kufanya mambo kwa haraka haraka kunatokana na shetani. Na anasema Mtume صلى الله عليه وسلم, التؤدة في كل شيء إلا في عمل الآخرة. كفاني مambo kwa utulivu kunatakiwa katika kila jambo isipokuwa kazi ya akhira tu. Na anasema Mtume صلى الله عليه وسلم, كفى بالمرء كذبا ان يحدث بكلام ما سمع بكل ما سمع. ان امتوشم تكوا مونغو كوا كوزونغومزيا كلا اناتشو كيسكيا. نمغون مو ادابو زعما زونغومزو ني كوتو هاريك كوتو كاريري مره كوا مره فومي عدم تردد الشائعه او الخوض فيها او كوزونغومزيا كوا كينا كواني مويني كوفاني هيفيو انا تشانجيا كوزي تانغازا na kuzisambaza. Vumbi huvuma na kuenea zaidi zinapopata ndimi za kuzikariri na masikio ya kuzisikiliza na nafsi zinazozikubali na kuzipitisha. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, istalaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayinan wa huwa inda Allahi azim. Nilipo yapokea kwa ndimi zenu na mkasema kwa vinywa vyenu msiyo yajua,
na mlifikiri ni jambo dogo, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtona amwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asimuuzi jirani yake, na mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake amkirimu mgeni wake, na mtume mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na aseme maneno mazuri au anyamaze. Na katika adabu kuu zilizokuja katika Uislamu na kupunguza sauti, na maana yake ni mtu kutoinua sauti yake kuliko kiwango kilichozoelekea, na hasa katika uwepo wa aliju yake kiahazi. Na katika Qur'ani tukufu kuna wasia wa Luqman kwa mwanaye, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqsid fi mashyika waghdud min sawtika in ankara al-aswat la sawtu al-hamir, na ushika mwendo wa katikati na teremsha sauti yako, hakika katika sauti mbaya zote bila shika iliyozidi ni sauti ya punda. Na Mwenyezi Mungu amewasifu wale wanaopunguza sauti zao, na hasa katika uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina yughdhuna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim, kwa hakika wanaoteremsha sauti zao mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, hao ndio Mwenyezi Mungu amezisafisha nyoyo zao kwa mcha Mungu, hawa watakuwa na maghafira na ujira makubwa. Na mngunu wa adabu ni kumongoza aliyopotea na kumrejesha katika njia iliyo sawa kwa kumwelekeza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadharini na ukaaji wa njiani. Wakasema masahaba, sisi hatuna budi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa katika vikao vyetu tunazungumza kwenye vikao hivyo. Akasema, na mtakabu vijuya vikao vyenu, basi ipeni njia haki zake. Wakasema, ni ipi haki hiyo ya njia? Akasema, ni kuinamisha macho, kuondosha mauzi, kujibu salamu, kuamrisha mema na kukataza mapaya, na kumungoza aliyopotea. Ninasema kauli yangu hii, ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wa viumbe vyote. Ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye peke yake na hana mshirika wake. Na ninashuhudia kwa bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake. Ewe Mola wangu, msalie, empe rehma na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu Waislamu, kuna adabu kuu zingine zenye umuhimu mkubwa ambazo hapana budi tujipambe nazo kama Waislamu. Miongoni mwazo ni kumsaidia mwenye matatizo Uislamu. Umeijalia adabu hii kama ni moja ya matendo mema mno yanayomkurubisha mja kwa Mwenyezi Mungu. Kutoka kwa Abu Zarri radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, haina nafsi ya mwanadamu isipokuwa wajibu wa kutoa sadaka kila siku inayochomozewa na jua. Ikasemwa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tutapata wapi sadaka hiyo tutakayoitoa? Akasema, hakika milango ya kheri ni mingi kumsabihi Mwenyezi Mungu na kutoa takbira na kusema la ilaha illa Allah na kuamrisha mema na kukataza mapaya na kuondosha mauzi njiani na kumsikiliza kiziwi na kumungoza kipofu na kumwelekeza mwenye kutaka kuelekezwa haja yake na kuhangaika kwa nguvu zote iwezekanavyo kwa kuichocha
میکنویا کو اجیلیا کم سعیدیا من یونگه یو تیهایا نی صداکا کتوکا کتیکا نفسیا کو نا کو اجیلیا نفسیا کو صحیحو صحیبو بن ابان نا میونگونی اما صداکا نینگینا نی کو سعیدیا ون یونگه ناوینی مهتاجی معلومو کو اجیلیا کلیتا ملانگو کتیکا میشا یتو kwa kushahidi wa kauli ya Imamu Ali radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amefarazisha katika mali za matajiri vyakula vya mafukara isipokuwa banapokuwepo uchoyo wa tajiri, na Mwenyezi Mungu mtukufu atawauliza matajiri kwa hili, na malezi haya yanahesabika kama nyongeza kubwa ya pato la kitaifa, kwamba kuwalea watu ni haki na wajibu wa jamii, na Mwenyezi Mungu mtukufu yu karibu na mwenye kuvunjika moyo wake, na mpole anawahurumia waja wake. Hazarau chochote katika wema, hata kama katika ni neno zuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usizarau chochote katika wema, hata kama unakutana na nduguyo na usu mkunjufa, antalqa akhaka buwaji antalq. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakika nyinyi mna nusuriwa na kupewa riziki kwa ajili ya walio wanyonge katika nyinyi, na Mwenyezi Mungu humsaidia mja anaendelea kumsaidia nduguye. Na katika adabu ni kumheshimu mkubwa na kumnyenyekea, pamoja na kuwa mpole kwake na kutomnyanyagulia maneno, na kwa hivyo uchungwa utu uzima wake na utangu wake katika Uislamu, na hazi yake itapulika pamoja na nafasi yake. Na mkubwa pia anaamrishwa kuwaonea huruma wadogo na kuwa mpole na laini kwao. Na huu ni katika muonekano na utukufu wa Uislamu, rehma na usamehevu wake, uadilifu na utoaji wa haki, pamoja na ari ya kumkirimu mwanadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwe na adabu kwa mweni mvi, mweni kuhifadhi Qurani tukufu, kiongozi mwadilifu, kama ni sura mwingine mwa sura za kumtukuza Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ambapo anasema sallallahu alaihi wasallam, hakika katika kumtukuza Mwenyezi Mungu mtukufu ni kumkirimu mwenye mvi aliye Muislamu. Hakika uelewa mzuri wa usamehevu wa Uislamu hau shurutishi mwenye mvi au Muislamu. Imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa sadaka yake kwa watu wa nyumba ya Myahudu, kwani jambo hili linafanyika kwao. Na huyu hapa bwana wetu Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu anamwandikia mfanyikazi wake huko Basra akisema, angalia katika watu wa zima yule aliyezeeka, nguvu zimewashia na hawawezi tena kuzalisha mali, bali mtolee kutoka katika nyumba ya mali ya Waislamu kiasi kinachomsaidia. Na miongoni mwa haki za jamii kwa watoto wake kuchungua masilahi makuu ya nchi, hata kama tutachukua mfano wa suala la ongezeko la wakazi. Hakika sisi tunathibitisha kuwa kuna mambo mawili. La kwanza, kwamba baadhi ya watu wanajiangalia wao wenyewe ikiwa wanao uwezo ni matajiri. Na uwezo si tu uwezo wa kifedha, bali ni uwezo wa kifedha na kimalize, na kila kinachojumuisha kila upande wa matunzo na malezi, na wala si uwezo wa mtu tu, isipokuwa ni jambo linapopindukia nyenzo za mtu moja moja na kuelekea katika nyenzo na mataifa katika kutoka huduma bora ambazo mtu peke yake hawezi kuzitoa huduma hizo. Na kuanzia hapo, hali ya nyenzo za mataifa ni moja,
ya sababu muhimu ambazo lazima ziwekwe katika zingatio le kwenye kila upande wa mchakato wa idadi ya wakwazi. Na hini kwa kuwa wingi unasirisha unionge na ujinga au okenge kaji wa guruduma la usarabu, na ambako huwa ni upuuzi mzito ambapo hao himiliki au hao yafiki matakwa ya vyanzo vya dola na nyenzo zake. Huu ni wingi aliyousifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wingi unaofanana na wingi wa sugusugu ambao hauna faida yoyote, bali ni wingi unaozuru na wala haunufaisha. Ewe Mola wetu, tuongoe tuwe na tabia njema zaidi, kwani hakuna wa kutuongoza katika tabia njema zaidi isipokuwa wewe, na utuondoshee kila baya, kwani hakuna wa kuondosha mabaya isipokuwa wewe, na utujalie tuwe katika waja wako wenye nia safi. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.